na wanawake waisana wanasulani kila chindu ufanyizowa na wajana vitu tawari inafanyo ajisaji zamani ningi shiko mamia antatu za Somali tarusi kwa kuwawe sabi manashke na msulo mubli kuwawe na kabila ichi wawe na kuhadhano kumera mali na mteleza manashke wa sharafu yotu itabu wanapenda ye nasula lamna ya mimbili na mpendelo kuwawe na kadrafanya ila hapo mzito ni mzelo bawa pete kabure wana kabilo la kecwa pesa habra kecwa pesa ningin hamana tawari aku mutu hilatila takula wai banyani dan rangale mulu oi swa ina kumsula so sharti ye ku hada wawe taramari chainayo kadi hamana ashke namsula nae lakini namsula na sura songo aka usa songo aka untaku chomjana tawana ukazi na kawazere kaona au jimera na kandikwa pesa ningi lonzito bjana yao na kueto ni wazere sabe ndio habari zote washishiro na mama wanawake ndio Zero jina kanetera barnami chini na kudero katarafu ya barnami chini yasi chini solo yuzi wanawake wa vile vingi karkamoi wa mini katike na harusi iwele haba ni chitu gani inasababisho basi kaladili ya jisio rero chuchururu shize rai za wanawake pamuna wake wazere wa amu karkamoi wa mini katike shkodere nao wachambile kakua kila chitu sababu ni wazere wanafanyo zitu ndiwo ndiwo chena kutaraja wazere fanya takfifu wachi wa mubjana manashke wao merela lazile mubjana kufanyiza takfifu jisawo kumtomola manashke malai na kpendo kuwae na kufanyirizowa kwa sababu ya hadila mahaba na harusi ni mahaba ndiye mkulu kama kamoi mahala mahaba ya nasulo na harusi inasule apo basi takhinetera parlamishi shkodhele na baadhi ya wanawake na wake wazere wako kakamoi wa mini katike na sababisho wabijana tawanao ukazi na kawazere kaona au jimera na kandikuwa pesa ningi isa kusuru wako au na harisi kwa ingira na kumunguza kufanyiza na harisi ya wanashiki wako wanangara na wabijana wako kwa saida uzito wiko katarafa wanawake kuna kwa toku wao wanafanyi wa gari isa wazere watatiro wanawake awo na kuwaambira ni kara hiyo tu na kuwaambira wala wanafanya wanawake wao wanaendele mbele kwa au wana utakwa ilosu wakansu hazbe pesa ningi ya watakotolewa na habari mustakbali wanashikia wana walangani walai harusi vile nzito bjana yao na kueto ni wazere sabe ndio habari zote washishiro na mama wanawake ndio habari zote washishiro hata sabe cha tuandike wazere mane eti sababu ya kwa nzito harusi hii ambao na wanawake nao hakadro wakandipo eti wanawake handikoa na mama wazazi ro bana wanao eti sisi tutakadirai tutaharusi kwa wanangangu na wajana kupata kulora manai raiyo tutakadirai fanya jisio na wazere au kwa baramisho wazere na kusok baramisho sawa wajana kuondoka kwa hawa na kingira harusi kufanyilizo harusi ya maslaha na mama na baba wazere wabile kwa hawa na kubaramisho wa wante na kwa salima wako ibanyani bawitu na wala liwitu mini na diwada wante kwa salima assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh nini inasababisha harusi kuanze tro pesa laani kazi ntako kando isa jiha wanashke wanakoitu wao kwa ndo wanashke manacho ndo numeroa wazee wanakoita 5000 6000 na watu ndivyo tako takai hawana tawari jawab pete kabure wana kabilowa lakini chwa pesa habra kacha pesa ningi hawana tawari aku mutu hilatila takula wai banyani isa na kuambira ni wazere babu wanawake na wajana ba tele tu na kuapanda harusi na kwa wanangango na kuambira ujira fanya hafifu ujitu na fanya fanya hafifu kumur tawari aina nayo chwa wazere wana kupokela bana pokele wana kadana ni sibu yao kila jawab kila mu kuna mzele na kuna mzele ya mzele tu na kadra fanya nyingine na kadra ya fanya na kadam funda mzele bi wana kupenda ye nasula lamna ya mimbili na mpendelo kwa aina kadra fanya ila hapo mzito ni mzele o isawa tena au leo atakuwa ambira ni wazela na sula kambilo wa sabe jawabu ya khair ya ivundovi manashi yo imoka kini yani kwa aina kufanya nizoa ni sura kalamna hiyo dibu ingie ntaku wanawake na kuletro sabe kwa wajana inkasto wanawake ni wingi wajana wako na kuletro kwa sabe manashke na msulamubli mzele wendana mrashiliza na kuletro nayo afadhali kuwawe sabe manashke na msulamubli kuwawe na kabila ichi wawe na kuhadana kumera mali na mteleza manashke wa sharafu yotu itako
Masa itu kadera ya harus izinku anak ganggu nak jana pada kurora naik semuri kazi tadi ko jana dan nak kazi kadera ya punya kuat taksif kerai. Walai kerai yo istena husulah kuawa wazele wanakila na inak kudelowa jawabu yo. Kuawa wazele wanakila na jawabu yo inak kudelowa manashke. Kwenye atakfifu, manashke mubli wae na msulo. Lazima nubi hata ichuwawe na hakuwawe na msaida manashkeo. Waziri, awa isa dardara mutakuwa ambila ni akhiri ya kodi na awe na msalimani? Dardara mwalahi takuwa ambila stelezeni obladi yinu. Kwaani nakuwa uza nakhtalamali stelezeni obladi yinu. Shikuza ni chizamani? Hii, jisa chizamani mtu obladi ya kuwae yae na msulo na mfanyiliza. Inakuwa onzitro kuroza nyanowa, mbe amri hula wakanani karabula alamina. Wabjana vitu zaidi wakuchinume bila kazi. Kazi ntawana. Na wanawake waisa na wanakusulani kila chintu fanyizowa. Na wabjana vitu tawari ntawana. Na wamujiru kwa kuwezeo inshaAllah. Mashallah, isa eti inakuya kajiha wanawake. Na wanawake ndivuwa wanafanyo nzito ambu ni wazere wawo. Ni wanawake wanafanyo nzito ziwa wazere isa. Manashke umarize ya na mubli mzere ililowa hamilowa na kuhadaituwe. Mzere ize maasalama. Akhirnya kau di wanita tak boleh nampak tak boleh satu nak kau ambil ni. Nak kau salima wanita, masya Allah, kau garbin, masya Allah. Insya Allah, taala nanti sila ibanyani. Mini mama so manashke, mini muntum zima. Lakini, nak salimu, insya Allah, kassalamu alfu alfu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahsanta, syukur. Eti kawanama kau huwai ko wazere sadir ku hadasabu ana ikhtiari wanayo. Wana ikhtiari ya kandra ya pili ni shukuru ambuwa inakusulo pesa nana iwo. Usula wa manamke tena wakti uwa ya katarfa mabina shara chwa hada nrangale. Mulu oi chwa haina kumsula soo sharti ye kwa hada wawe taramari chainayo. Isa eti inakuyaka jiha wanawake. Isabeta kwa wanawasita wanawake watatuwani wanakulo. Asaba na wanawake wanakwa wingi. Kwa vijana wanakwa wingi. Narusi uwele zito nasabuwe kwa ta pesa ningi na kaza hainayo. Eh pesa ningi yote na wana khalifa ruza wana tak wana khadodo wana khalifa ruza huo so wana khalifa ruza wana kienda sul ambo den wana kitala wana na khiviro kula mo kaki numbani na kaki mbani wazere na kuwa ambira chutu gani ambo na kuwa latira dardaramu gani dardaramu gani wa kurangala ijeshara ya mujitu faramiro yo katika dunia kutumikilowa walai wabjana ni kazidare na kuwa letu leo inakurangalowa ni khabari ziko ibanyane ibanyane pesa zao na zitu za somali suosawa wabjana kazilaane wa shishiro wanakusula wakira wanakadira kusonga ningi na kusulowa ni kamanashke kawa bazombo chula ni maliyo niyo alfene kujake ni imbali na ayo ni alfa wakamsumia numba ya ye nakfanyo na ayo ni zaidajizo chizo kwa na ashara alfu wa mbionta na kinga rusa tena kiwela mzere maana wabjana wamini watakadira jawabu yo hawakadiri walai zamani ningi shiko mami ya antatu za Somali tarusi. Shifanyo zitu za meza zine kahabibi ya faraji shifanyo na meza ye na ziliza ambao ziwili. Asanta shukurani isa eti ila ziro wabjana wanakueta wanawake pamana wazere isa tunakuambia ni wazere awa jisa harusi isa fanyo watakfini. Walai ina ruduachi makane itakuwa wabjana wante takuwa na wawake. Akhiri ya kodi na kumbia ni wanawake. Walai wante asalamu aliku wa rahmatullahi wa barakatuhi banyani na mini bana daliza banyani wante chuna kwa pasalamu. Na ayo mujana mikhangari, takaribu miaka 25 umo. Iyo harusi, iyo tawari barachinayo. Kula chintu inakusulowa, chachina awodhia ni wantu masakini. Manamke kula chintu nasula, nasi ni wantu taklawe. Chachinao yasi kenra nangao manamke kawo kenra kusimama. Merelele isabu jana umukewe masari jaribire kumerele. Icho chilatu buhutulo wakani, icho chumuntu chilatu chinachumilu kilenda tucho hile ndrilo suo. Tachina pamilu kilendera jasi kenda kusimama nanga abantu. Na sababu bisho ni niyo kazidara. Kazidara hii. Loka weko kazi. Jisa woi nayo tsura kingizo lakini yo kazidara ba muyibitu mujitu shfanyilizo. Shipatile tahagani. Isa wa mjana shikabilu amu kena kuna sula kuna katoa omu kena hiyo na hawa. Ni dadali na hawa. Iyo tena mambo ina hawa ni imbali. Dara ni mbe ni nkulu hii kingizo wa. Muke chisawarata tukula chintu makamubliwe hupadra. Kwa nini inafanyo nzitu mjana kakisa kumakulola? Kumakulola tawardara. Iyo chanzo barachinayo. Kajihamanashke na ayo sabi. Kajihamanashke na msula na ayo. Lakini na msula inakusula kusongo wakao. Sayo kusongo wakao nraku. Chwa mundu tana chintu tamu chintu kake mikanonu. Nakadira kenda kumera chawandu. Ukadiri kenda kumera chawandu. Asanta shukran jazaka Allah kira akhiri ya kodi na kuambia ni wabjana. Wazire wa wabjana na wazire wa wanawake na wakua tantara matani.
wallahi tachira yasu kwa dardara mata kula mtu ni walidi wetu namfanya lo la walidi wao kwa wao na kuambila maana wa jisa kizamani inapitwa watu sura kwa kwa ipisila wonte wantu wako asante wonte wantu wako ibanyani kavitu na shukwa vitu wantu wonte bahawa na adama ta chiza kuzala noa wala liwitu tila ni nguvu simamani chigargareni. Barnamichi yitu ikomere hata hapa na barnamichi chakneto ndibi Hassan Abawa waile cameraman wariko Ahmed Said Rashid pero mkono wa mzone Sharifari na barnamichi lero salila kushkodhele na baadhi ya wake ama wanawake wako karkamoi wa mini katika kwa sababu ya harusi wabjana wanawake kuwa wingi harusi kuwa haba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.